Nao jamaa nyasi? Eh? Yeah. Wanyasi kwa api? Sijaona mtu. Ndio jana. Jana alinitesa. Jana walitesa? Eh? Yeah. Walikuwa jana. Eh, walinikula jana. Oh. Lakini hakuna shida. Bora yeah. Tu nimepata huyu. Mm. Nimepata huyu ile ya saa zile. Umeona mahali amelala hiyo? Yeah, lakini atamka baadaye. Mm. Alafu kitu kingine? Negative. Ndume. Si ni zile tu vichwa tulikuwa nazo. Wapi? Pale sanini. Stomach. Hapo chini. Can't stay. Hmm? All the flies. Yes. Sio ameenda wapi haya? See the difference now? You see the difference? This one is longer, pale red, and that the other one was muscular. And if you look at the face, look at the face.